Karibu. Mteja wangu wa kwanza leo nitakupa hata ofa. Karibu mteja. Una shida? Kabla hujaongea shida zako, naomba hela kwanza ya kusalimia mizimu. Lete hela ya kusalimia mizimu. Ndio hii hapa. 5000 japo sioni. Ya kusalimia mizimu hii. Umesema unaitwa nani? Mama? Sio tabu, japokuwa na jina kama la mke wako. Mama Ashura. Una shida gani mzima? Mganga na shida. Mimi mume wangu anataka kumtulia. Mume wako? Yaani anasumbua sana. Umtulize. Mama Ashura. Mama Ashura, mke wangu. Unataka unitulize Mama Ashura, shida nini wewe? Kwa hela ya mboga ninayokupa ndo unakuja kuleta kwa mganga. Baba, nimeja pilika mtoto wangu. Mama Ashura, hela. Mama Ashura, unataka kuniloga. Nenda tutakutana nyumbani. Shika, shika. Shida sio kwamba situlii nyumbani, shida chakula unachopika kila siku ndo unanikasirisha. Pika chakula ambacho mimi nakitaka. Sio, unanielewa? Sema Mama Ashura, kuroast tu mboga ujui, mimi nitakujaje nyumbani? Unang'ang'ana na kwa mganga Umwaga umwaga kuboni, yani dake zitake mimi na utanita bonzi. Wateja hamna leo. Karibu. Karibu kwa mganga mama. Mama karibu. Mama karibu. Chuchumaa kwa mganga mama. Umekuja mama. Mama una shida. Una shida gani mama? Ela. Kabla hatujaongea mengi, shida yako ni hela. Mama, toka ujanani mpaka sasa hivi hujapata hela wewe. Sijapata hela, ndio sababu. Ulikuwa wapi? Mwaka wa kufosi huu mama, unakosa hela mwaka wa kufosi. Yaani sijui hata mimi. Unatembea kwa waganga. Mimi ndo mganga kiboko, nimewafundisha waganga wote mama. Unaoambiwa wote waganga nimewafundisha mimi. Kwa nani? Hela mizimu unayo? Hela mizimu. Naomba hela. Naomba hela mizimu. Hii hela mizimu. Mama, una shilingi 5000 kabisa, unasema una hela? Hiyo ndio nimekuletea wewe. Fanya kazi, acha uvivu mama. Shilingi 5000 hii. Kumbuka mimi ni mganga, naitwa mganga Mchaga. Sio, unanielewa? Hii shilingi 5000. Si shilingi 5000? Ameenda wapi? Mara simuyo. Ameenda. Zingatia maokoto. Zingatia maokoto. Siendi, nasema siendi. Zuchu wewe. Siendi, nasema siendi. Dawa za leo zinatosha. Ngoja niende kilingeni. Nasema siendi. Una shida? Mbona mmeongozana wawili? Ni mtu mwanao ameshuka sana. Mwanao atafuta mchumba. Mama, kanisani umeshindwa kwenda wachumba, wachumba unasikia mchumba bora anatoka. Ameshaombewa mume, lakini nasema. Mnaambiwa kwamba mume bora anatoka kwa Bwana. Nyinyi mnakuja kutafuta kwa mganga. Tumeenda kila mahali mpaka mwakosa. Wewe umekosa mchumba wewe? Umekosa mchumba. Utongozeki. Upigiwi minuzi wewe? Unawakataa, si ndio hivyo? Unashindwa kutoa namba za simu. Hamna. Kwa mama huyu amekosa Bwana, ameshindwa kukuletea Bwana ukamwoa. Amekoswa, yani mpaka hata anayekuja kutaka kumwoa tukisha kubaliana anaenda jumla. Mazima. Mazima. Ah! Tatizo dogo. Sikia hapa. Mimi mganga nimetoka kutafuta dawa hapo. Mimi sina mke. Mganga mwenyewe sina mke, shika hima. Mama, hiyo ni mahari. Si nilikuwa natafuta mchumba. Sawa. Hiyo ni mahari, na ole wako ukatae, utageuka mbuzi au kifaranga. Mama, mama nimeshakupa hiyo hela. Mama, hiyo inatosha. Hiyo ndo mahari, na ukikataa utageuka mbuzi.
nikuwe tu mimi sikuwe mama. Mama, mna tuwe tu wote. Amna. Uende wote na wapi? Nitakuwa mbuzi. Mama. Utageuka mbuzi au kifaranga mama. Hii hela inatosha mahali. Somba utusame chukua tu mimi. Basi nimeahirisha sitaki mimi tena. Sitaki mama. Utaki mume vipi? Nimeisha chukua hela yake. Mimi ndio nitakuwa mbuzi wewe mchukua tu. Atageuka mbuzi nitamgeuza mbuzi. Mama nenda. Wewe nenda nyumbani. Nenda. Nisije nikakugeuza mbuzi nenda. Mama, wewe umeshindwa kutafuta huko achumba umekuja hadi kwa mganga unatafuta nini? Unataka mganga wewe? Mama, wewe kanisani umeshindwa kwenda unataka unakuja kwa mganga na shida gani? Sasa ni hivi, shika hizi. Shika hizi. Dawa. Nenda kilingeni na kukuta. Nenda kilingeni, nenda kilingeni. Kiko kule mbele. Nishakuoa, ushakuwa mke wangu.